Hey, madam. Hello. Hello. Ah, are you a policeman? Policeman? Ah, I meant a policewoman. Policewoman. No, mbona? Ah, I would like you to arrest me. And you lock me in the cell of your heart. Yeah? In fact, when you accept me, I will take you to the church and then we get a life imprisonment. Hey, at the church, eh? Yeah, you church for number what? Buddha, ulikuwa unamwambia nini? Uni dada yetu, unamwambia? Ai, ni sister yenu. Banja first up. Ngoja kwanza. Alikuwa anakuambia nini huyu? Mimi hata sijui alikuwa ananiambia maana. Alikuwa anakuambia nini huyu? Unaona sema nini? Na una ndevu. Achiwe ni Paulo na Sila. Ah, mimi hata si. Story na jela tena bro. Ni sister, mimi hata sikuangi na nako. Mimi hata na kuanga wazimu. Buda.